Kwa majina ni AWO sino. Na habari tunao kwamba TikTok inafungwa. Kwa hivyo acha tuzungumze kwa mara ya mwisho kabla wafunge TikTok. Ikishafungwa tutajua penye tutazungumzia, penye tutaenda kuzungumzia status yenyewe. TikTok ni soko. Na ni soko kubwa sana kuliko soko yoyote hii duniani. Ni soko ikiwa pamoja na social media platform zote. YouTube na Facebook. Sasa kijana akiwa kwake Nyandarua anaweza post ile handbag yake. Msichana anaweza post ile handbag yake. Alafu mnunuzi akiwa pande ya Alego Usonga penye mimi natoka akaiona na akachukua namba akacommunicate na handbag ifike sia na pesa ifike Nyandarua. Sasa hiyo TikTok ni soko kubwa sana hata kuliko YouTube na Facebook. Sababu TikTok ukipost kitu hakuna ubaguzi, inaenda kuenda. Kwa hivyo Ruto kujaribu kufunga TikTok sababu yake ni jambo la huzuni sana, ni jambo mbovu sana. Sababu hiyo ni soko inapatia vijana kazi. Na imepatia vijana kazi hata kuliko venye serikali ya Ruto imepatia vijana kazi. Tukihesabu wale watu wenye wamepatiwa kazi na social media na tukompea na wale wenye Ruto wamepatia kazi, ni kama usiku na mchana. Na kila soko hiyo haikosi wazimu. Na kinachouzwa ni sababu kunao wanunuzi. Na kama Rosecoco inauziwa TikTok, Simba pia viazi zinauzwa, ndizi zinauzwa. Sasa maragwe ya aina ya Rosecoco ikiuzwa, inamwashia Ruto nini? Ruto, kwani kuna Rosecoco yako inauzwa pale TikTok na ambayo mimi sijui? Ndio leo nikeshe TikTok saa 9 usiku nione kama nitaona hiyo Rosecoco kutoka State House. Kama kuna Rosecoco yako inauzwa Ruto, achana na TikTok. Na hata kama kuna Rosecoco yako yenye inauzwa, Rosecoco ikiuzwa stoka iishi. Sijaona kitu yenye inauzwa na stoki inabaki tu kama Rosecoco. Hata iuzwe watu 100, watu 1000, ile stoki iko tu pale. Kwa hivyo bwana Ruto, pilipili siyowasha waili ya nini? Nikienda kwa mada ya pili, Mandago tumeona amekuwa released on a bond ya 50,000 shillings.